Ushaoga kweli? Mbona unacheza nje kama unajua ushaoga? Basi nduka huko ufanye homework. Mama, nasikia njaa. Chukua chai. Mama, dada akikuja tumwambie atakulipia. Umesikia? Mama anashiba. Anashiba kweli. So kesho mkumbushe saa ngapi? Kienda shule. 5. Iyo mapio giza. Uoni nani anataka kuvunja mlango? Yo, ni mimi Rada. Siwa main, ni aja deh. Cari semua di peringkat pesaingnya. Azii, ambil mode. Kita dah don tampil sah. Dari nama dia ni. Siliali, mode ni teacher, mode ni sah. Hey, aku aja uku. Na hapa kuna nuka nyama leo. Ile mia uliacha inaweza tosha kununua nyama yetu si wote. Ama uko na bucha yako nyingine umefungua yenye wanauza nyama chini ya 100. Ha? Hebu tuendeni tulale. Usinishike, sawa? Eh, babe, ni nini tena? Usinishike. Okay. Najua nilikukosea huko hivyo kwa base. But wewe ulikuja vibaya, unaona? But naomba tu ni forgive. Tuache tu sajaya yote. Au sio? Jojo. Jojo.
Unajua wewe kwa gi serious na life wewe. Aje tena. Hivi ndo unataka tuishi. Kitu wewe waweza fikiria ni matawi, matawi. Uwezi Jojo, uwezi fikiria kitu kingine kwa hii akili yako. Babe, unajua maisha si rahisi, unaona? Ndio maana tuna struggle. Lazima tu struggle hapa na pale. Ndio at least life yetu ikuwe penye tunataka. Sasa sijui wewe unaitakaje, sijui unaonaje. So unataka nikuwe na hopes hadi lini? La, hakuna kitu inakuanga rahisi. Lazima tu struggle ndio life itakuwa vile tunataka. Unaona? Have you thought about going back to school? I mean, you're capable. Unaweza. Shule tena. Hapana. History na shule na nimekata. Cause already sisi ni waparo. Tuko na watu wawili, eh? Nikienda shule provision yao haitakuwa fiti vile inafaa. Unaona? So lazima ni kwetu hapa. Tuwa providee. Mi hapo story na shule na isioni. Okay. Story na shule ni mekatatu kabisa. I can try. Naweza rudi shule basi juu anko yangu fulani anaweza nilipia fee. Think about it. Mbo na shule, inabidi nifikirie. Siki, sinaona, dili manza kujipa. Yo, Dante is my guy. Inakuaje? Yo, bridge ni kubaya manze. Kimakara asaji wa bezi. Saizara dani chafu ile mba. Sijua di tunaweza duni ni sasa. Buni chapie.